Umewahi kusikia wanawake wakizungumza kwa mwanaume yule atakuwa na pepo la ngono? Maana sio kwa kupenda ngono kule. Yaani asubuhi anataka, mchana anataka, jioni anataka. Yule lazima atakuwa na pepo. Na kuna baadhi ya kina mama huwa wanaenda mbali zaidi kwenda kuwashtaki waume zao aidha makanisani au misikitini kwa bwana mimi mume wangu anapenda mno hiyo kitu. Asubuhi anataka, mchana anataka, jioni anataka. Mimi nimeshachoka. Wakifikiri wanaume wana mapepo. Wakifikiri wanaume zao wamepata mapepo ya ngono. Sasa leo nataka tujifunze kwa nini mwanaume anapenda sana ngono. Including mimi, yani pamoja na mimi, kwa nini wanaume tunapenda sana ngono? Kwanza, ukiona mwanaume anapenda sana ngono, huyo ndiyo mwanaume aliyekamilika. Yani, ndio yuko safi. Ukiona mwanaume hapendi ngono, anakwambia sina hamu ya tendo la ndoa, huyo hajakamilika na shida sehemu fulani. Ngono au tendo la ndoa kwa mwanaume sio jambo la hiari. Ni jambo la lazima. Yaani kama vile kupumua kusivyo kwa hiari, na ngono kwa mwanaume sio jambo la hiari. Ni jambo la lazima. Kwa hiyo ukiona anapenda sana ndio yuko sawa. Nafikiri tunaelewana vizuri. Yuko sawa. Wala sio mapepo, wala sio karogwa, wala sio nini. Yuko sawa kabisa. Ndio maana kwenye kuumbwa tumetofautishwa. Wanawake mna mzunguko. Mwanaume hana mzunguko. Mwanaume yuko ready muda wote. Yaani saizi mimi niko tayari. Naweza nikapewa hapa nikimaliza mwingine akinipa na tena. Na mwingine akinipa tena, na mwingine akinipa tena. We are ready all the time. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Ndio maana nimekuwa nasema mara nyingi sana kikawaida wanawake hawapendi ngono. Wanawake. Lakini wanaume muda wote wanapenda ngono. Kwa nini wanapenda sana ngono? Mungu aliweka kazi ndani ya mwanaume ya kuhakikisha anazalisha. Ndio analeta vizazi, anatengeneza generation. Hiyo kazi amepewa mwanaume kupitia kwa mwanamke. Ndio maana Mungu kamweka mwanaume awe tayari muda wote. Yaani muda wowote mwanaume yuko tayari. Sio kwa desire, yani yeye ndio anataka hivyo. Ndio Mungu aliweka hiyo automatic huko ndani. Kwa huyu kiumbe awe anapenda sana ngono ili mwanamke akiwa tayari muda wowote kubeba mimba na huyu awe tayari muda wowote kuweza kumpa huyu mimba. Sasa mwanamke yeye ana mzunguko. Kwa mwezi mara moja yeye litashuka. Mwanaume hana hiyo kitu. Yuko tayari muda wote. Ndio maana pia nimekuwa nasema wanawake msijichoshe. Kusema mimi mume wangu ni wa kwangu peke yangu, huo ni uongo. Kujilisha hayo maneno ni kujichosha tu. Wanaume sisi ni wa yeyote. Huu ndio ukweli, ndio mwili uko hivyo. Mwanaume akikutana hapa atagusa, akitaka pale atagusa, kwa sababu mwili wake ndio unamtuma hivyo muda wote. Na sio ishu yake, sio makosa ya mwanaume. Ndivyo kaumbwa hivyo. Kupenda penda kufanya hiyo kitu kwa ajili ya kuleta generation. Kumbuka lengo la ngono sio starehe. Lengo la ngono ni kuzaa, kuleta vizazi, kuleta watoto. Ndio Mungu aliweka hivyo. Akaweka hiyo desire, hiyo hamu, hiyo tamaa kwa mwanaume kubwa sana ili aweze kucheza cheza huku na huku huku na huku mara nyingi kadri awezavyo ili kuweza kuleta generation sana. Sasa, kwa hiyo kama unafikiri ni mapepo huko nako kwenda kumshtakia, kama unampeleka kwa mchungaji, huyo mchungaji kama ni mwanaume na yeye yuko hivyo. Kama unampeleka kwa shehe na huyo shehe yuko hivyo. As long as ni mwanaume aliye kamilika. Sex desire kwa mwanaume iko juu
muda wote. Ukiona mwanaume anasema mimi sina hamu ya tendo la ndoa, ana matatizo, ni mgonjwa, atafutiwe dawa apone, kwa sababu sio kawaida ya mwanaume kuwa hivyo. Mwanaume muda wote yeye anapenda. Kwa hiyo wanawake, acheni hayo maneno. Acheni hizo mambo za kusema atakuwa na mapepo, atakuwa hivi. Hakuna mapepo, hakuna nini. Mwanaume ndio yuko hivyo na Mungu kamtengeneza ili aweze kuleta generation, aweze kuleta kizazi. Kwa hiyo it's not our fault. Sio makosa yetu mkafikiria wanajitakia, hapana. Ndio Mungu kaumba hivyo. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Kwa hiyo acheni kulaumu waume zenu. Kama anataka mpe, kama anataka mpe, ndio hivyo yupo. Usipompa ataenda nje. Sasa kesho tutaanza kulalamika, yeye anachepuka, sio nafanya nini? Kwa sababu wewe humpi kile anataka. Ikiwa utakuwa unampa, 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 ile desire ya nje itapungua. Lakini kama utakuwa unampa kwa masimango, utakuwa unampa kwa manyanyaso, unampa kwa maneno, unampa kwa hivyo au unampa ovyo ovyo, atakwenda nje. Atakwenda. Sio yeye, hata mimi nitakwenda. Hata huyo nafikiri ni bora, atakwenda. Umeelewa? Ukitaka hivyo, uliza watu wazima. Muulize mama yako, muulize bibi yako, atakwambia. Je, bibi wewe ulikaa na babu hivi kabisa milele? Anakwambia no. Alikuwa ananizingua sana. Na mama yako ukimuuliza kuhusu babako, atakwambia babako ni kivuruge vibaya mno. Na wengine ukiuliza iko hivyo. Kwa sababu sio issue ya mwanaume mwenyewe, ndio kaumbwa hivyo. Kwa hiyo kama anataka sana hiyo kitu, mpe. Kama unatamani uwe mwenyewe, jitahidi ujanja ujanja, ufundi ufundi kwenye hicho kitu ili aendelee kuzama hapo. Lakini kama ujanja ujanja utapungua, atakwenda huko, na akikutana na huko tena utaonana na kusahau. Nafikiri tunaweza kueleana vizuri. Nimetaka niweke hii clear kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinitumia message akisema, "Ah, inawezekana bwana mume wangu ana pepo, hauna dawa ya kumsaidia mtu akatoka na hilo pepo." Nimekuwa na wajibu, lakini nikasema hapana, acha nifundishe hapa muweze kuelewa vizuri. Kwa sio mapepo, ni hali ya kawaida kabisa, mnapaswa kuivumilia, mnapaswa kuizoea, ni kawaida. Ukiona anataka sana unashindwa, mruhusu, mwambie bwana, hebu tafuta na mwingine, tuwe wawili, tuwe tunapokezana hii kazi. Ikiwa wawili mtashindwa, mwambie bwana tutafutie na watatu, tuwe watatu, tuwe tunapokezana pokezana angalau. Ukiona tunashindwa, tafuta hata wanne, tuwe wanne, tuwe tunapokezana pokezana. Lakini sex desire kwa mwanaume ni kitu cha kawaida sana, na ndio wanaume wenyewe. Nafikiri mmeweza kunielewa vizuri. Ikiwa utakuwa na jambo lingine la kuongezea, una maoni mengine, una swali lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, niandikie kwenye comment hapo. Nitakuwa napita, nitakuwa nasoma, na nitakuwa najibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Mpaka wakati mwingine, naupenda sana na utakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.